السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. ومرة نجينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نمو الله سبحانه وتعالى ورحمة زاكي وفضل زاكي كما ألف تقسانيا كتك نمبهي ياكي تقوفو. نمو الله تتقبلي عبادة زيتو na tukusanye katika rahma yake na pepo yake. Ikhwani fillah, mwaka jana tulikuwa hapa katika msikiti huu kabla Ramadhan, na toka mwaka upite sijakuja Migori, na leo Mwenyezi Mungu ameniwafikia nikaja katika msikiti wa Jamia ambapo yuko Sheikh Ali. Sisi tunamwita Ali Torabora, sisi sijui nyinyi mnamwita nani. شيخ علي. طيب نعم مناجيشي. نعم شيخ نغانغاري سي كما سيسي شيخ مناجيشي. نعم الله سبحانه وتعالى مجازي كلا الخير نا ام تقبلي خدمة نا يفانيا وأميني كتكم جيهو نبو إسلام كتكم سفره ليو نمتاكا kuweza kuwafundisha au kuwakumbusha hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi hii tuipanue vizuri ili pate kueleweka. Hadithi hii imepokewa katika Sahih al-Bukhari, ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu ndio mwenye kutusimulia. Asema anna rajulan qala lin-nabi sallallahu alaihi wasallam أوصني يا رسول الله. أسمع قوام با كنمت أليكوا كيشي كتكمدي ومدينة أكاجك ورسول صلى الله عليه وسلم أكسمع يا رسول الله أوصني نبي وصية. نهيني نجنب لخير. كونيني كسباب هو يوم يبات فرصة كونانا رسول الله صلى الله عليه وسلم أتاكا بمونغوزو أبمولكيو na hiyo mwelekeo huenda ikamfaa duniani na akhera. Leo mimi nikipata fursa kumwona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nitamwambia maneno haya haya kando na kumbusu. Leo ningepata fursa kumwona Rasulullah mimi leo, swali ningeuliza ni hihi. Kwa nini? Kwa sababu nataka kujua nifanye nini ningie janna, kando na kumbusu na kumlilia na kumhag. والله إنك فرصة كمونا رسول الله إنك وانجا أوصيني نبي وصية يا رسول الله نفنيني نفنكي دنياني آخرة. نهاية مسوالي سيسي كما ونجا كفانيا دعوة كتك مسكيتي أو تكين لا يونيفازيتي ونفوز ونانديك مسوالي كتك مسوالي ونانديك ونسيما شيخ please give us an advice تبطيه وصية مولكيو. Sasa huyu ni yule sahabi ambaye alipata kukutana na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akauliza swali, au sini nipe wasia. Sheikh Ali, nitakuuliza swali, ungemwona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leo ungemwambia nini? Eh, niliyosema nimesema nini Sheikh? Naam, sallallahu alaihi wasallam nipe wasia, nipe mwelekeo, nipe mwongozo, niambie kitu ambaye itanifanya nifanikiwe duniani na akhera nifanikiwe. Ntauliza upande huu mwingine, habib, ungemwona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nifanye hivyo hivyo, ungemkumbatia, ungemkumbatia ningemwomba akuombe dua. Na kando kwa kuombea dua lazima wewe pia ulete asbab, si ndio? Sasa lakini yake nzuri angeomba dua kwa sababu dua ya Mtume express yeye ametushinda kweli, lakini utataka kufanikiwa duniani na akhera, sio? Ungemuuliza niambie nifanye nini ninge janna. Swali ya pili ningemuuliza, lakini ya kwanza ningemuomba dua. Wallahi kweli wewe umetushinda. Tungeanza na dua kisha niombe Rasulullah niupatie wasia.
ningembusu, ningemhang, ya Rasulullah niombe, ya Rasulullah utaniambia nini, utanifundisha nini, nifanye nini mimi ili ninge janna na wewe. Hii neema mimi na hatujapata. Lakini kuna watu ambao ni masahaba zake walipata neema hii. Ndio maana mtu akisilimu akikaa Madina na Mtume صلى الله عليه وسلم baada ya muda kama yosafiri yarudi kwao yasema ya Rasulullah usini nipatie wasia. Sasa huyu ni mtu ambaye alikuja kwa Mtume صلى الله عليه وسلم akasema usini ya Rasulullah nipe wasia, niambie jambo ambalo litanifaa duniani na akhera, nipe mwelekeo. Ar-Rasul صلى الله عليه وسلم akamwambia la taghdab, usikasirike. فردد مرارا akarudia tena, akaona hii usikasirike ni kitu kidogo, kana kwamba alikuwa ataambiwa funga swali. Ar-Rasul صلى الله عليه وسلم akamuuliza tena, akamuuliza ya Rasulullah ausini nipe wasia. Ar-Rasul صلى الله عليه وسلم akampatia jawabu hilo hilo, la taghdab, usikasirike, epukana na hasira. قال فردد مرارا اكاولزا تينا نا تينا كانا كوانبا اناونا هيو هيمتوش اكاسما اوصيني يا رسول الله نيبي وصيا. قال صلى الله عليه وسلم لا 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 تغضب وسيكسريك مباكا مشوا كايندا زكي. كاتيكا روايه nyingine imekuja namna alivoomba hiyo wasia, jinsi alivomba hiyo wasia, alikuja akasema ya Rasul Allah alimni shay'an wala tukthir alayya la'alli a'yahu. Alikuja kwa Mtume صلى الله عليه وسلم akasema ya Rasul Allah nifundishe kitu, kitu ambaye ni kidogo, si mambo mingi, something short, precise, to the point, la'alli a'yahu, huenda labda nikayafikiria na nikayahifadhi na nikawa si mwenye kuyasahau, la'alli a'yahu. Ar-Rasul صلى الله عليه وسلم ndipo akamwambia la taghdab la taghdab la taghdab, usikasirike usikasirike usikasirike. Saa pia ikilia usikasirike, sio? Tayib, hiyo ndio wasia wa Mtume صلى الله عليه وسلم. Kwa nini epukana na hasira? Ni nani aliuliza swali hili? Huyu sahabi hatujaambiwa jina lake, lakini katika baadhi ya riwaya zingine imekuja kwamba aliuliza swali ni Abu Darda radhiallahu anhu, na wengine wakasema ni Jariyah ibn Qudama. Kuna khilafu, muhimu si swali nani aliuliza, muhimu ni funzo tunayopata. Maashara al-muslimin, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kwa nini ametuhusia tuepukane na hasira? Na akisema la taghdab yamaanisha nini? Ulama wanasema fa idhal ghadab yajma'u ash-sharr kullah, hasira inakusanya shari yote, kila aina ya hasira, kila aina ya shari inapatikana katika hasira. Unapokasirika uweza kufanya chochote, uweza kupiga, uweza kutukana, uweza kuua, bali hata unaweza kutoa talaka kwa sababu ya hasira. Ndipo ulama wakasema lianna alghadab yajma'u ash-sharr kullah, kwa sababu hasira inakusanya shari yote. Waweza kutukana kwa ulimi, waweza kupiga kwa mkono wako, waweza kuua, waweza kutoa talaka, nyumba ikavunjika, rafiki ukaisha, undugu ukakatana kwa sababu ya hasira, ukamkata ndugu yako kwa sababu ya hasira, urafiki ukaisha kwa sababu ya hasira, nyumba ikavunjika ukatoa talaka. Hasira si kitu kidogo, hasira ni kitu kubwa. Na shida ukinapokuwa na hasira, wewe ni kama mpira uko katika mkono wa shetani, anakurusha rusha vile anavyotaka. Ni kama remote control yako ya maisha yako umempatia shetani, anafinya kikubadilisha, kwa sababu unapokuwa na hasira ashataka, he can take you anywhere. Ukikasirika na hasira ikiwa nyingi, anaweza kukusukuma kokote. Sasa nini maana la taghdab?
Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam asema msikasirike na la taghdhabu na maanisha nini? Ulama wamepatia maana mbili na yote ni sawa. La taghdhab epukana na sababu ambazo zitakupatia hasira. Wewe wamuona mtu vile anavyokuzungumzisha, hivi mnavyozungumza unaona mwisho utakasirika. Unainuka unaenda zako kabla hasira haijatokezea. Kwa sababu wewe kujikontrol kabla hasira ni rahisi kabla hujakasirika. Lakini ukishakasirika ni vigumu kurudi nyuma na watu hutofautiana. Sasa maana la taghdhab ar-rasul sallallahu alayhi wasallam amaanisha epukana na sababu zinazokupelekea wewe kukasirika. Ukiona mazingara si mazuri hapa, mambo mabaya na utakasirika, wewe toka. Badilisha mazingara. Epukana na sababu ambazo zinazokuasha. Kila mmoja ana nukta yake ya dhaifu. Mimi nina nukta yangu ya dhaifu, Sheikh Ali yuko nayo na nyinyi mko nayo. Kuna button nikifinya ama nyinyi mkifinya hiyo button mtanikasirisha. Na kuna button Sheikh yuko nayo sijui yake ni gani, lakini ukigusa umegusa kidonda. Na kila mmoja yuko na nukta yake ya dhaifu. Ukigusa hapo umegusa kidonda. Sasa unaona mtu anafinya hiyo kidonda kabla hasira haijapanda, inuka nenda zako. Na hii hufanyika sana ndani ya majumba kabla talaka haijatoka. Mwanamke aweza kukuzungumzisha vibaya. Mwanamke aweza kutaka, anajua mwanzo hakuna mtu anayekujua kama mke wako. Ajua ni kitu gani kinachokukasirisha. Aweza kukuambia maneno na usiwahi kusahau kaingia naye kaburini. Aweza kukupandisha hasira. Sasa wewe unaona hapa panapoelekea si mahali pazuri. Ukikaa hapa waweza kunyanyua mkono, ukikaa hapo waweza kumpiga, ukikaa hapo waweza kumtukana, ukikaa hapo waweza kumpa talaka. Sasa wewe waona hapa mali pabaya panapoelekea hapa si njia nzuri, wewe unainuka, you just change your environment, unatoka nyumbani unaenda kwingine. Hiyo ndo maana la taghdhab. Ukiona mazingira inakupeleka hasira yako kupanda na unaudhiwa, wewe badilisha mazingira, toka katika hiyo sehemu. Hiyo ndo maana la taghdhab. Sababu za hasira epukana nazo. Kwa sababu ukishakasirika kuna shida mbili. Kurudi nyuma ni vishida, na shida ya pili ni kwamba ushampatia shetani maisha yako, anakurusharusha vile anavyokutaka. Sababu ya pili, maana ya pili ulama umetaja la taghdhab, qalu la ta'mal bimuqtada alghadab. Umekasirika, basi anaposema Mtume sallallahu alayhi wasallam la taghdhab, ulama wamefasiri ni kwamba ukikasirika usisikize hasira yako vile inavyokuambia. Ya kwanza, epukana na sababu zenye kukuasha hasira. Unaona mazingira si mazuri, wetoka kabla hasira haijapanda. Maana ya pili, hasira ishapanda na hasira yako ya kuamrisha umpige, hasira yako inakupatia mwelekeo ya kuua, hasira yako unakupatia mwelekeo mwanamke umpe talaka. Asema Mtume sala salam, usisikize hasira yako wala usifate nafsi yako na hasira yako vile inavyokusukuma. Hiyo ndo maana ya pili la taghdhab. Kwa sababu lazima tutakasirika. Bali watakikana uzuie, bali saa zingine hata ufiche. Ukikasirika saa zingine watakana ufiche hata mtu asijue. Ayuha ikhwa, nataka nimuite Abubakar aje hapa. Kuna aya katika Qur'ani Mwenyezi Mungu azungumza juu ya hasira. Na Allah anataja kwamba hawa watu wanapokasirika wanajizuia, hawasikizi hasira zao. Hasira vile inavyomwamrisha toa talaka, uwa, piga, tukana, vile hasira yake inavyomsukuma hasikizi, anajizuia. Allah anawapenda watu kama hawa. Hasira inakuamrisha tukana, amekujibu, amekuambia, amekutukana, wewe pia mjibu, mpatie mara elfu yake, lakini wanajizuia. Wataka kutoa talaka, wajizuia. Kwa hasira usitoe talaka. Wataka kupiga, zuia. Ndio maana nawahusia wazazi, msiwahi kuwapiga watoto wenu kama mmekasirika. Mtaua.
علماء مسيما كنا تفاوتي بين التأديب نتعذيب كنا تفاوتي بين كمتيا متوتو أدابو نكمبا عذابو na wengi katika walimu na wengi katika wazazi wanapochapa watoto wanapochapa pindi wanawachapa ikiwa hasira imepanda basi huwapiga vibaya na hasira na hasara hupatikana. Sasa yule mtoto hujampa adabu umempa adhabu. Ukiwa umekasirika jizuie, hasira imepungua, kaa na mtoto mtie adabu, sasa hiyo ndo mchapi kama hauna hasira. Lakini ukiona hasira unaweza kumua, kwa sababu ni dhaifu na unaona ni wako huyu, ngoja nimtie adabu. La shetani anakutia pressure, unampiga unampiga unampiga. Wangapi katika walimu wa tuksi wamepiga watoto mpaka karibia kufa? Wangapi katika wazazi wamepiga watoto wao wenyewe karibu kufa? Sasa maana la taghdab ni maana inamaanisha wakati hasira ishapanda, hasira yako inakupatia mwelekeo, ufanye hivi fanya vile, usisikize. Hasira ikishatulia ndipo ufanye uamuzi. Uamuzi unaofanya katika hali hasira haina faida, bali ni majuto, bali umempatia fursa shetani adui yako. Anatafuta ataingia kwa mlango gani katika maisha yako, anatafuta vipi atakufuata, atakupata upate, atakufanya upate hasara, na wewe ushampatia fursa, bali umempatia remote maisha yako. Anakwambia, anakubadilisha huko, akikukalisha akikusimamisha, anakufanya vile anavyotaka. Paka ulama wanasema wa anta kalkura fi yadi shaytan, wewe ni kama mpira katika mkono wa shaytan, anakurusha rusha vile anavyotaka. Umempatia fursa adui yako aweze kukaa na kufanya vile atakavyo. Ayuha al-ikhwa, hasira ni hasara. Ayuha al-ikhwa, hasira saa zingine ni vizuri pia kuificha, bali Allah anawapenda wale ambao wanapopandwa na hasira hawafuati hasira zao vile inavyowaambia, wanarudi nyuma, wanapigana na nafsi yao. Allah atakupenda kwa ushahidi wa Qur'an. Kuna microphone nyingine? Niyo moja. Hamna tabu, tutabanana hapo. Karibu. Katika hiyo aya Allah subhanahu wa ta'ala anataja sifa ya watu wa janna, bali Allah anasema muikimbilie pepo yangu, wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh. Allah anasema ikimbilieni pepo yangu na ikimbilieni mimi niwasamehe, kimbilieni msamaha wangu. Na hii pepo na msamaha watapewa nani? Almuttaqin, wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu. Kisha Allah anataja
hawa muttaqin wako na sifa gani? Miongoni mwa sifa muttaqin akataja nne. Ni wale ambao wanaotoa sadaka na kusaidia watu pindi mambo yanapoenda vizuri, biashara ni nzuri, wanatoa. Na pindi soko mambo yameharibika na biashara imeharibika na pesa haiji kama inavyotakikana, hawasemi bwana hakuna kutoa, mimi Ramadhani iliyopita mambo yalikuwa mazuri lakini Ramadhani hii mimi siwezi kufuturisha watu Ramadhani, la, hizi sifa zao. Hata pia mambo yakiharibika pia bado wanaendelea kutoa. Alladhina yunfiquna fi sarra'i wa dharra, ni wale ambao wanaotoa na kusaidia wenzao wakati mambo yanapokuwa mazuri, biashara inapokuwa nzuri, na hata pia biashara ikiharibika, fi dharra, bado wanaendelea kutoa, japokuwa hawatoi kama vile walivyokuwa kitoa, lakini hawaachi kutoa. Wakati wa dhiki wanatoa na wakati wa faraja wanatoa, wakati wa furaha wanatoa, wakati na ya madhara pia wanatoa, hawaachi kutoa, hali yote wao wanatoa. Huenda ikatofautiana na kiwango, lakini ibada ya sadaka hawaachi. Katika sifa almuttaqin ambayo Allah amewaandalia janna iliyoko baina mbingu na ardhi upana wake, alladhina yunfiquna fi sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina ghayr, ni wale ambao wanapokuwa na hasira hawachukui vile, hawachukui mwelekeo wa hasira zao, vile hasira yao inawaambia hawafanyi, bali saa zingine huenda wakajizuia hata wasioneshe kama wamekasirishwa. Wal'afina 'anil nas, na juu yake wanawasamehe watu. Hao ni wema, ni katika muhsinin, na Allah anawapenda. Wallahu yuhibbul muhsinin. Sasa vipi wewe utaepukana na hasira, bi maana ukiwa umekasirika usifuate vile hasira yako inavyokuambia ili Allah akupende? Mambo gani ukiyafanya yatakusaidia hasira yako isikushinde nguvu? Kwa sababu sote tutakasirishwa, na mwanadamu lazima atakasirishwa, ataudhiwa. Madamu aishi na wanadamu wenzako, utaudhiwa, hauna khiari. Sasa leo katika darasa hii nataka niwape mwelekeo. Ikiwa umekasirika, ni mambo gani ukiyafanya itakufanya uweze kurudi nyuma na kuidhibiti nafsi yako? Sijui kama swali langu au jambo nilosema limefahamika. Hasira itapatikana, lazima utaudhiwa, utakasirishwa. Ni mambo gani ukiyafanya itakusaidia hasira yako isikusukume na usiwe ni mwenye kusikiza hasira yako? Ni mambo gani ukiyafanya? Ulama wametaja mambo takriban 8 au 9. Mtawaelezea kulingana na vile wakati itakavyoruhusu. Jambo la kwanza, unapokasirika sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sema a'udhu billahi minash shaitani rajim unapokasirika. Na hasira inasababishwa na damu inayopanda katika moyo wako, na shetani anaendelea kuwasha moto. Ni moto shetani anaitupa katika roho yako. Sasa roho yako inapiga hivi mpaka uso wako unabadilika na mishipa inatoka katika shingo. Yote ni roho yako inachemka, kama vile wengine wanapopika maharagwe inapokaribia kuiva inatoa bubbles. Sasa shetani ni narun yulqiha fi qalbi, ni moto shetani kala moto anaitupa katika moyo wako, na moyo unawaka na athari yake inabailika kwa uso wako, imewaka kama mtu mweupe anakuwa ni mwekundu. Basi unaona pia mishipa inasimama namna inavyokuwa, bali saa zingine utaona wengine paka mishipa ya hapa juu inatokezea kwa sababu ya hasira. Hasa ikiwa umefika hali hiyo, utafanya nini urudi nyuma? Jambo la kwanza ni kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa ushahidi wa hadithi ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam,
حديث صحيح في صحيح البخاري وصحيح مسلم. حديث سليمان بن سرد رضي الله عنه سيما متومي صلى الله عليه وسلم أمون استب رجلان عند النبي صلى الله عليه وسلم ونحن عنده جلوس وتوويل ومتوكانانا نواكاوا ومتوكانانا نبيا سيسي تكوكاريبو نمتومي صلى الله عليه وسلم تكاوسكيا نمنا ونفوتوكانانا وأحدهما يسب صاحبه مغضبا قد احمر وجهه نموجا حسيرا مباندا amtukana mwenzake na uso wake imekuwa mwekundu imebadilika rangi kwa sababu ya hasira. Uso umebadilika na ulimi pia anaachilia anamtukana wewe hivi hasira. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamuona namna huyu mtu anavotukanana na hasira na moto inavowaka. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia masahaba إني لأعلم كلمة لو قالها لذهب عنه ما يجد. ميمي نجوا كنا نينو كسيما إتمسايديا يالا نبات نهسير يوتي تزميكا. لو قال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لو أنجزم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أنجتوليا وسباب منيكو بانديش هسيرا لشيطان ukimwomba Allah kuepusha na shetani, shetani hukimbia. Shetani akikimbia hasira inatulia. Mmoja kikasirika, sisi tuna khalifu sunna, mtu amekasirika anambia salli ala nabi, salli ala nabi, lakini sahihi ni a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sunna ni kusema a'udhu billahi minash shaitani. Basi mmoja katika masahaba alikuwa pale akamwendea, na hii ni hikma ya pili, mtu akiwa na hasira usimzungumzishi. Ar-Rasul hakumzungumzisha, alisema huyu akisema a'udhu billahi minash shaitani rajim angetulia. Mtu akiwa na hasira na wewe ujaribu kumzungumzisha na wewe hivi wewe chafujo, mtu ashawaka, tulia, acha hasira iki. Akishatulia ndio you start engaging, lakini mtu akiwa ameaka moto utamzidisha. Ikiwa utaanza kumjibu na kumwambia wewe kaa chini wewe hivi, atazidi kuwaka. Lakini mtu akikasirika tu mtulize, ngoja atulie kisha ndo uzungumzishe. Sasa usahabi mmoja aliposikia Rasul sallallahu alaihi wasallam amesema a'udhu billahi minash shaitani rajim, huyu angesema angetulia, akaenda akamfuata na huyu bado anatukanana moto. Akamwambia ala tasma'u ma yaqulu an-nabi sallallahu alayhi wasallam, wewe usikii mtume sallallahu alayhi wasallam asema nini? Sema a'udhu billah. Yule akamwambia akamwangalia kama inni lastu bimajnun, wewe achana na mimi, kwani umesikia mimi mwandazimu mpaka nisema a'udhu billah? Ar-Rasul hakumwambia sema a'udhu billah, asema huyu angesema a'udhu billahi minash shaitani rajim angekuwa mmoja mbio. Akakimbia, wewe usikie Rasul asemaje, wewe achana na mimi, umesikia mimi mwandazimu mpaka nisema a'udhu billah? Ni sahabi, ni sahabu. Kwa nini? Ndio maana mtume hakumwambia aseme moja kwa moja. Kwa hivyo faida mbili tutapata katika hadithi hii. Faida ya kwanza, hasira, ikiwa mtu hasira imepanda atasema nini? Na ikiwa kuna mtu ambaye hasira zake zimepanda, si vizuri na wewe uje na force, utamfanya endelee kupanda, utamtuliza, tamwacha, alafu baadaye mumtekana. Never engage someone when he's very angry. Mtu akiwa amekasirika sana usianze kujadiliana naye, natija haitakuwa nzuri. Kama natija sahaba ambaye alimfukuza ndugu yake, amwambia Rasul asema ukisema a'udhu billah, ambaye achana na mimi, kwani umesikia mimi mwandazimu? Inni lastu bimajnun, mimi si mwandazimu. Sahaba anasema hivi. Jambo la pili, hasira ikipanda unakuwa, jambo la kwanza ni ulimi wako, jambo la pili ni kiwiliwili chako. Hasira ikipanda, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ikiwa hasira imepanda, ikiwa umesimama ufanya nini? Ukae. Ikiwa umekaa hasira imepanda, basi jilaze. Mtu amekasirika, ambaye ukisaa pole, mkaa chini, kaa chini.
Usimwambie wewe acha kupiga fujo, acha kutukanana, ogopa Mungu, msalie mtume. Utamwambia baadaye, lakini mwombe. Okay, pole pole. Amekukosea kweli, kachi ni kachi mwanzo. Basi kachi. Akishaka mtu utulia. Na ikiwa mtu amekaa chini, unaambia okay bwana, just jilaze, kusha. Mimi nitadeal naye. Jilaze. Hivyo ndio mwelekeo anaotupatia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasema salawatu rabbi wa salamu alaihi. Katika hadith alladhi akhrajahu Ahmad asema sallallahu alayhi wa sallam ala inna al-ghadab jamratun fi qalbi ibn adam, kwa hakika hasira ni kala moto lilikuwa katika mwanadamu, katika moyo wake, ni kala moto, kala moto imetiwa katika moyo wa mwanadamu, sasa inawaka, damu inachemka. Asema mtume sallallahu alayhi wa sallam afama ra'aytum ila humrati aynayhi وانتفاق اوداجي kisha mtu sallam asema kwani hamuoni mtu anapokuwa na hasira macho yake inakuwa mekundu na mishipa yanafura. Mishipa ilikuwa haionekani, lakini akiwa na hasira mishipa inatokezea, akizungumza unaona mishipa yake yote. Imesababishwa na hii kala moto ambayo shetani ameitia katika nafsi ya mwanadamu. Faman ahassa min dhalika shay'an falyalzaq bil ard, ikiwa mtu amefikia hivyo basi ajilaze chini. Kwa hivyo dawa ya pili, hasira kama imepanda, kama umesimama kaa, na kama umekaa jilaze. Katika riwaya nyingine asema sallallahu alayhi wasallam idha ghadiba ahadukum, hii ni riwaya Abu Daud, idha ghadiba ahadukum wa huwa qa'im falyajlis fa in dhahaba anhu al ghadab wa illa falyattaji'. Asema mtume sallallahu alayhi wasallam ikiwa hasira imepanda, kama umesimama kaa chini. Sasa wewe ndio unapewa dawa. Hasira imepanda, naona kwamba kila unapojaribu kufika haifiki, yani kila unapojaribu kuizima, kila unapojaribu kujikontrol, unaona utatoka katika control. Sema audhu billah kama umesimama kaa chini, asema mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikiwa ukikaa bado hasira iko nyingi, bado unaona faida qala fa in dhahaba anhu alghadab wa illa falyattaji'. Suluhisho ya hasira, nenda kalale. Mambo yamekuwa mabaya kazini, umekosana nini, hasira iko juu, wewe nenda nyumbani ukalale. Kwa nini mtu kama amesimama akae, na kwa nini kama mtu amekaa jilaze? Hikma ni kwamba qala annahu yahbisuhu fi nafsi wala yu'addihi ila ghairi bil adha bil fi'l فأمر بالتباعد عن حالة الانتقام. كما mtu amesimama na ana hasira akakaa, na kama mtu amekaa na ana hasira akajilaza, inamzuia mtu asichukue the next step. Kama alikuwa anataka kumpiga, haizi kumpiga tena kwa sababu ashakaa. So ni njia ya kujicontrol, ni njia ya kujicontrol kiasi cha kuwa wewe ikiwa umekaa, ikiwa umesimama ukakaa, huwezi kwenda kumpiga mtu, tayari ushakaa. Na ikiwa umekaa umejilaza, huwezi kuinuka kwenda. Wewe umekaa, waambia okay, umekaa wewe jilaze. Mtu amejilaza ataenda sangapi kwenda kumpiga mtu? Hampigi mtu. Dawa ya pili ndio hiyo. Dawa ya tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha, au as-salaf, Mtume sallallahu ametufundisha ni kwamba ikiwa umekasirika usizungumze. Nyamaza. Kwa sababu ukizungumza utasema mambo ambayo utakuja kujutia. Ahibati fillah, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam katika hadith, japokuwa baadhi ya ulama wamedhaifisha, akhrajahu Ahmad, lakini maana yake ni sawa, ni hadith ya Ibn Abbas radiyallahu anhu asema idha ghadiba ahadukum falyaskut, إذا غضب أحدكم فليسكت، إذا غضب أحدكم فليسكت. مجاينو كيو أنا حسيرة نيماز أسيزومز. إكيو حسيرة ميباندا مرابيلي نتوم صلى الله عليه وسلم أسيما نيماز مراتاتو أسيما نيماز. Don't talk. كونيني كسبابو كيزومز أتسيما مامبو أمباي أتاكو جاكو يجوتا. Na أتسيما مامبو أمباي حتى you never meant it. Lakini madamu ishatoka,
wale waliosikia hawataki kujua kama ulisema kwa hasira ama hukusema kwa hasira. Madamu umesema, atasema ametoa kitu ile kwa roho yake. Lakini hata si wewe, ni hasira ndio imekufanya useme. Lakini people will not excuse you. Watu hawatakupa udhu. Mmoja katika salafa asema, mamtala'tu ghaidhan qat wa la takallamtu fi ghadabin qat bima andamu alayhi idha radit. Asema sijawahi kufanya tendo au kuzungumza katika hali ya hasira nikafanya jambo ambayo sijajutia. Nikizungumza katika hasira au nikifanya kitu katika hali ya hasira huwa najuta, I regret. Sasa kule kunyamaza inakusaidia, unaepuka na shari nyingi. Dawa ngapi nimetaja hizo? Tatu, sio? Niambie ya kwanza. Dawa ngapi nimetaja? Tatu. Umesema tatu, mashallah. Mtu akikasirika jambo la kwanza aseme nini? Ah, kijana huyu namuuliza, simama. Nimeona amejibu mashallah. Waitwa nani baba? Waitwa Hamdi, simama. Tumesema dawa ya kwanza ukikasirika wasema nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim, ahsan. Dawa ya pili kama umekasirika, ikiwa umesimama ufanya nini? Ukae. Na ikiwa umekaa, ulala. Ahsan. Dawa ya tatu ikiwa umekasirika tumesema nini? Usimwambie. Ikiwa umekasirika, dawa ya tatu usifanye nini? Nikuwa nikupe zawadi, maliza. Ikiwa umekasirika ufanya nini? Wewe umetoa bomba. Ikiwa umekasirika usizungumze, ufanya nini? Nyamaza. Sasa njoo, huu kijana madamu amekuja, nitampatia 1000 huyo. Iko wapi? Nitakutilia kwa mpesa. Uko na cash? Kanichukue 1000. Njoo kaa karibu yangu Hamdi. Mashaallah. Mwezi wa kulele. Simama. Waitwa Hamdi umesema. Jina lako? Christopher. Lakini jina mashaallah tawakkal. Wewe kaa karibu yangu. Wewe madamu unasikiza darsa hizi zote kwake. Kwa hivyo nimetaja 1000 watu wamechangamka. Astaghfirullah. Mbele thawabu mliokuwa na kwa Mwenyezi Mungu ni bora kuliko hiyo 1000. Mwajua hivyo sio? Sasa mwombeeni mashaallah tabarakallah. Tabarakarrahman, Allahumma barik. Kwa hivyo kijana wangu mashaallah, Allahumma barik. Nimefurahi mashaallah. Kaa hapo karibu nisikize vizuri. Kaa just sit there. Naona nimemtia haya kweli. Kwa hivyo njia tatu ya kutibu maradhi, mpatie njia tatu ya kutibu maradhi ya hasira, usifanye nini? Sema a'udhu billah. Jambo la pili, badilisha position yako. Kama ulikuwa umesimama ka, kama ulikuwa umekaa karibu. Mbona umeleta 2000 umeongeza yako? Anjoa amepewa 2000. 1000 kutoka kwangu, 1000 kutoka Hudhaifa. Hii ni yako. Kwa sababu umejibu swali. Mashaallah. Karibu. Jazakallahu khair. Bana vizuri ingiza ndani. Ingiza ndani vizuri. Funga zipu, funga hiyo zipu. Alhamdulillah hapa msikitini hakuna waizi. Hata viatu vyetu tumeweka, hakuna mtu ataiba. Kule nje. Jazakallahu khair. Kwa hivyo hiyo ni yako . Kwa hivyo jambo la kwanza unasema a'udhu billah. Jambo la pili unabadilisha position yako. Kama umesimama unakaa, na kama umekaa unajilaza. Kwa nini? Ili usiende the next step. Kwa sababu ikiwa umesimama waweza kwenda ukampiga yule mtu. Lakini kama ushakaa hata kuinuka pia ni kazi. Na ikiwa umekaa usisimame, unajilaza, inakuzuia usiende the hatua ya pili. Jambo lingine ni kunyamaza. Jambo la tatu, ukitaka kutibu hasira, hasira ikiwa imepanda, yani umeona yani mwili umewaka, nenda katawadhi.
وشهيد وحديث وبرمتم محمد صلى الله عليه وسلم اللي يبكيه كتك مسند إمام أحمد يبكوه الإمام الألباني مضعفيشة لكن هي أنيزة وكفانة أسيما صلى الله عليه وسلم إن الغضب من الشيطان وإن الشيطان خلق من النار وإنما تطفأ النار بالماء فإذا غضب أحدكم فليتوضأ أسيما صلى الله عليه وسلم حسيرة إنتوكانا الشيطاني الشيطاني ameumbwa kutokana na moto. Kwa hivyo ile moto na hasira na damu kuchemka na macho kwa nyekundu na mishipa kutoka na presha kupanda inatokana na shetani. Na shetani ili asikushinde nguvu ameumbwa kutokana na moto. Kwa hivyo fanya nini? Asema wa inna ma tutfa unaru bilma. Moto ukitaka kuzima wazima na nini? Maji. Sasa ukitaka kuzima shetani asikushinde na athari yake ukitaka kumzima shetani kwako nenda katawadhe qala falyatawadha mujawin wa tawadhe hii dawa ya nne kutawadha umetawadha lakini unaona bado mwili unawaka moto utafanya nini nenda kaoge kajimwagilie maji katika hadithi nyingine asema mtume sallallahu alayhi wasallam japokuwa ulama wamedhaifisha pia min babil amana أسمى إن الغضب من الشيطان والشيطان من النار والماء يطفئ النار فإذا غضب أحدكم فليغتسل مجاوينو أنا بكسريك هسيرة متوكانا نشيطاني نشيطاني أمومبا كتوكانا نموتو نم وكتاكا كزيما موتو وزيما كبتيا ماجي كوهيفو مجاوينو أكيكسريكا نشيطاني أمواكا أنا فاني أويني مونيكواكا زايدي بس يهيدا كجيمواغيلي ماجي أوغي tumepata dawa ngapi? Tano. Hasira imepanda. Sema a'udhu billah, badilisha position yako, nyamaza, tawadha, nenda kajimwagile maji uoge. Ngapi hizo? Tano. Niongezee. Jambo la sita. Ujue ya kwamba unapokasirika ukapiga mtu, ukaua, ukafanya hivi ukatukanana, ukavunja, haioneshi kwamba wewe una nguvu, bali inaonesha wewe ni dhaifu. Watu wengine wanaona mtu akiwa na hasira anavyofanya ni mwanamme. Ah, yule akikasirika hataki mchezo yule. Lakini si, haioneshi kwamba wewe ni mwanamme. Haioneshi kwamba wewe ni mwanamme. Haioneshi kwamba una nguvu. Bali ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema ليس الشديد بالسرعة إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب aliyekuwa na nguvu si yule ambaye anakuwa ni mwenye kumwangusha mwenzake akipigana akamweka juu lakini ar-rasul sallallahu alayhi wasallam atufundisha mwenye nguvu ni yule ambaye anaweza kujikontrol wakati wa hasira huyo ndo mwenye nguvu kwa hivyo aliyena nguvu katika ummatu Muhammad si yule ambaye akipigana anaeka mtu chini. Katika ummatu Muhammad alikuwa na nguvu ni yule ambaye akikasirika anajizuia. Anataka kupiga, anataka kutukana, anataka lakini anajizuia. Hadha huwa shadid. Tofauti na vile watu wanavyoona nani ndio mwenye nguvu. Kisha katika hadithi fi sahihi Muslim hadithi ya Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema ما تعدون السرعة فيكم قلنا الذي لا يسرعه الرجال ناني منمونا لكو ننقوف زايد بينين وقسما نيولا أمباي تكي بيجانا تكي فانيا رسلين يه هايزي كويكوا چين يندو من يكوي كواتو چين بس يمتون صلى الله عليه وسلم وقسما ليس ذلك هو يسمو ننقوف ولكنه الذي يملك نفسه عند الغضب وكتاقا كو يومتو نمتو من ينقوف ni yule ambaye anayejikontrol wakati hasira imepanda. Kwa hivyo dawa ya sita ambayo nitakueleza ya hasira ni ujue kwamba hasira haionyeshi wewe una nguvu bali hasira inaonyesha kwamba wewe ni dhaifu. Ikiwa hasira yako inakupeleka huku na kule inaonyesha kwamba wewe ni dhaifu. Sawa? Tayib. Dawa ya saba na ikiwa dawa ya sita yaonesha wewe ni dhaifu
ukiwa na hasira ukisikiza hasira zako kufuata vile hasira anavyokuambia wapenda usifie kwamba wewe ni dhaifu upende bali mwenye nguvu ni yule ambaye anayekuwa ni mwenye kujikontrol dawa ya saba ni kujua zawadi ambayo Mwenyezi Mungu amekuwekea siku ya kiyama unapokuwa na hasira ukajizuia zawadi gani Allah amekuwekea kuna hadith الذي أخرجه أحمد في مسنده وأبو داود والترمذي وابن ماجه في سننه حديث معاذ بن أنس الجهني رضي الله عنه قال من كظم غيظا وهو يستطيع أن ينفذه دعاه الله يوم القيامة على رؤوس الخلائق حتى يخيره في أي الحور شاء الله أكبر الله أكبر Asema mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anayekanyagia hasira yake wa huwa yastati'u an yunaffidhahu na yuweza kufanya vile hasira yake inavyomwambia bali yeye ndo aliyekasirishwa na yeye ana uwezo mtoto wako amekukasirisha una uwezo wa kumfanya unavyotaka mke wako amekukasirisha una uwezo wa kumfanyia vile unavyotaka Wewe ndo boss mfanyikazi wako amekukasirisha waweza kumfuta kazi waweza you have the upper hand wewe ndo uko na nguvu katika hali kama hiyo wewe ndo una uwezo juu ya mtu kama huyo lakini usikize nafsi nakwambia huu ngoja nitamfundisha adabu naweza kumtia adabu mwanao mfanyikazi wako mke wako mtu wako mtu uko chini yako mdogo wako you can teach them a lesson lakini unajizuia ili hali una uwezo kufanya unachotaka lakini ukajizuia wajua ya kwamba siku ya kiyama unaitwa Sheikh Ali amekasirishwa na mtoto wa madrasa aweza kumfanya anachotaka amtie adabu lakini nasema ngoja Sheikh Ali ikiwa atafanya hivyo Siku ya kiyama ataitwa mbele yetu sote mbele ya kila mtu ala ruusi al-khalaiq mbele ya viumbe vote kisha Allah anamwambia Sheikh Ali hawa hurul ain katika janna chaguo unachotaka mimi najua atamchagua ile kwa mrembo zaidi sio sasa inshallah kwa hivyo خير الله نكتب الله نكرم مbele ya kila mtu huyu mtoto nilimuita hapa lazima mtampenda na mtamheshimu kwa sababu yeye ndo amesikiza na akajibu sio sasa imagine huyu mtoto vile anavofeel leo nimemuita mbele ya watu anasikia raha sio na imagine wewe unaitwa mbele ya kila mtu siku ya kiyama mbele ya mtume Muhammad mbele kwa sababu kuna siku likasirishwa na ulikuwa unaweza kumtia yule mtu adabu kama ni mfanyakazi wako mfute kazi kama ni mke umpe talaka kama ni mtoto mtie adabu lakini ukajizuia Allah anakuita mbele ya kila mtu mtume Muhammad yuko pale mamako wazazi wako unaambia njoo Allah anakuambia janna kuna hurul ain wengi sema wamtaka gani wamtaka nani hapo jamani si raha hiyo Asa hasira inapopanda na ukajizuia ili hali una uwezo zawadi ambayo inakungojea siku ya kiyama ndio hiyo hasa zuia hasira especially kama una uwezo طيب njia ya mwisho nitakayotaja ili Allah akuwezeshe uweze kujikontrol njia ya nane ambayo nitakayomalizia ni kumuomba Mwenyezi Mungu wakati ambapo hauna hasira kuomba hii dua kila saa kumuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi niepushe na hasira na balaa ya hasira wakati during a normal times wakati wa dua umeamka usiku wa swali baina al-adhan wa al-iqama unaomba hii dua Allah nilinde na shari za hasira kwa sababu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiomba wakati hana hasira alikuwa akisema as'aluka kalimata al-haqqi fil ghadabi war-ridha
na kuomba ya Rabb unijalie nizungumze yaliyokuwa sawa wakati na hasira na wakati wa furaha. Kwa sababu unapokuwa na hasira unazungumza mambo ambayo huyafai kuyasema. Kwa hivyo addu'a, wewe unajua una shida ya hasira, muombe Allah kila saa. Si mpaka hasira ije ndio uanze kusema a'udhu billah, ukae au alamu ama unyamaze ama utawadhe ama uoge ama ukumbuke thawabu ama la, kabla haijatokezea katika dua zako, kama vile unamuomba Allah janna, kama vile unamuomba Allah kuepusha na adhabu ya kaburi, kama vile unamuomba khairi ya dunia na akhira, katika mambo utakano uombe katika wakati wa dua zako, Allah kuepushe na hasira na shari ya hasira, kama alivyokuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, as'aluka kalimata alhaq fi alghadab walridha. Hizi ni dawa nani ninawapatia hasira ikishapanda, na moja ni kabla haijatokezea. Ahibati fillah, si kila hasira ni mbaya, kuna hasira nyingine ni nzuri. Lakini kio utakasirika kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Allah amekosewa, unaruhusiwa kukasirika kwa ajili ya Allah. Vipi Allah akosee? Vipi unamkosea Allah? Vipi unakosea amri ya Mwenyezi Mungu? Hiyo inakubalika, bali inapendekezwa. So si kila hasira ni mbaya. Kuna aina ya hasira ni nzuri, hasatan unapokuwa ni mwenye kuona Allah anakosewa, watu na muasi Allah, unaudhika. Kama huudhiki pindi Allah anapokosewa, lakini unaudhika pindi wewe unapokosewa, wewe una shida na imani yako. Lakini almu'min haangalii pale anapokosewa yeye. Almu'min anaangalia pale Mwenyezi Mungu anapokosewa, anaudhika na kuchomeka. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuwa ni mwenye kukasirika baadhi ya wakati pindi Allah subhanahu wa ta'ala anapokosewa. Tawapatia mfano. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam hakuwa ni mtu wa hasira, bali anapokosewa yeye kama mwanadamu alikuwa hakasiriki, bali ikiwa taudhika hata sema, lakini masahaba watajua kutoka uso wake jambo hili, japokuwa Rasul hajasema wala hajazungumza, lakini hajapendelea, atajificha, lakini masahaba watajua kutoka uso wake. Kama alivyosema Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ashadd haya'an min al-'adra' fi khidriha, fa idha ra'a shay'an yakrahu 'arafnahu fi wajhihi sallallahu alayhi wasallam. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mtu wa haya sana, hazungumzi kila kitu. Kuna baadhi ya mambo mkifanya japokuwa ni mambo ya kawaida, lakini ikiwa hajapenda, bali saa zingine hata huenda sikwambie, lakini tutajua kwa uso wake. We can tell from his face. Na hii katika wanasayansi au katika walamu wa ilmu nafs wameitolea ilmu hii, inajulikana kama emotional intelligence. Unamsoma mtu, unajua huyu amekasirika japokuwa hajasema. Amekuja mtu, unajua huyu mtu ana shida japokuwa hajasema. You can tell. Bali wewe unapoishi na mke wako, lazima ujue kama mke amekukasirikia bila yeye kusema, wewe umeniudhi. Kwa uso wake na maneno yake utahisi huyu leo mambo si mazuri. Na hii hujulikana kama emotional intelligence. Ayuha alahibba, masahaba walikuwa na emotional intelligence. Hasema saa zingine mambo yatafanyika, mambo ya kawaida, si haramu wala halali, lakini tutaona kwa uso mtume hajafurahia kitu kama hiyo, kwa sababu alikuwa na haya. Alikuwa hasemi mimi sipendi hii, mambo mengine alikuwa akinyamazia, japokuwa anaona ni mzito.
miongoni mwa yale ambayo aliyofanyiwa, mmoja alikuja akamkosea heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja akamwambia, ya Rasulullah, wewe hii mali ililetwa, akagawanya sallallahu alaihi wasallam. Alipogawanyia Waislamu mali, akaja mmoja, kwa sababu hakupata vile inavyotakikana, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadhi qismatun ma urida bihi wajha Allah la ilaha illa Allah. Ambea Rasulullah, hivi ulivyogawanya hukufanya kwa ajili ya Mungu, wewe umefanya kwa ajili ya maslaha yako. Yani maneno mazito. Wachana na Rasulullah, niangalie mimi hapa nilipo. Ikiwa mimi nakuja muhadhara Migori, mtu asema yule hajakuja kutoa muhadhara, amekuja kujionyesha, itanichoma sana. Sivyo mandivu? Fakaifa ar-rasul ameambiwa hivyo. Mmoja anakuja anambia, wewe ya Rasulullah, wewe umeangalia maslahi yako, hukufanya kwa ajili ya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maneno mazito. Ar-rasul sallallahu alaihi wasallam amekosewa yeye, hakukosea Mwenyezi Mungu. Alinyamaza akaangalia chini. Akasema maneno, akasema, faqad udhiya Musa bi akthara min hadha wa sabr. Asema mimi yangu madogo, ajizungumzisha yeye. Na billahi Musa aliona makubwa ya haya akawa na subra. Ikiwa yeye makubwa zaidi haya alipata akawa na subra, sasa mimi haya madogo nitakuwa na subra. Banu Israili walimuudhi na billahi Musa kwa kila njia. Bali wakazungumzia hata aura yake, tupu yake, wakasema mapupu yake iko namna hii, iko namna ile. Mpaka Allah subhanahu wa ta'ala asema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana 'inda Allahi wajiha. Kwa nini aya hiyo? Kisa ni nini? Kwa nini Mwenyezi Mungu alisema hivyo? Kwa sababu Allah anasema msiwe ni mwenye kumudhi mtume wangu kwa maneno na nini. Kama vile kuna watu walikuwa kimudhi Musa wakamsingizia, lakini ilibidi mimi nimtetee. Ilibidi Allah mtetee nabillahi Musa. Nabillahi Musa alayhi salam alikuwa ni mtu mwenye haya. Akienda kuoga mtoni, alikuwa anaenda mahali kando na kuoga, anajificha. Banu Israeli wanaoga tuputupu wakiwa pamoja. Baadaye wakaanza kumzimzia, kwa nini Musa yupenda kwenda kivyake? Kwa nini Musa? Badala ya kumdhania Musa kwa uzuri, wakabadilisha, wakafanya shida ni Musa, shida si wao. Musa angeoga na sisi hapa kama sisi wanaume wengine sote tunavooga, lakini shida na billahi Musa katika tupu yake ile magololi ya mbili ati imefura ni kubwa sana, hataki tuone uchi wake. Yani mpaka uchi ya billahi Musa haikusalimika. Ila hadha alhad. Walipofika hapa Banu Israil, Allah alitaka kuonesha kwamba billahi Musa hana shida. Siku moja nabillahi Musa alioga akaika mawe, nguo juu ya mawe, juu ya jiwe, akakaa, akaingia, akaoga, akitoka, akitaka kuchukua nguo yake, lile jiwe ikaanza kukimbia. Sasa nabillahi Musa hana nguo. Akafuata, wakakimbizana, akifika mahali, mpaka lile jiwe likaja, likabingirika, likafika mahali ambapo Banu Israeli wako. Akafika pale akiwa uchi mbio, amechukua kafa. Sasa wakamuona tupu yake na mwili wake, wakaona kwamba huyu alikuwa hana aibu yoyote, Allah amemuumba kisawa sawa. Akachukua nabillahi Musa ile nguo akavaa, akachukua bakora yake akaipiga lile jiwe kwa hasira. Hata hiyo jiwe iko na alama mbili au tatu, asema Rasulullah, sasa mpaka leo kwa sababu ya fimbo nabillahi Musa. Sasa Rasul sallam alipoambiwa, wewe hukufanya hii kwa ajili ya Mungu, alidhika. Lakini akajikumbusha akasema, yangu mdogo nabillahi Musa alifanyiwa, qala qad udhiya Musa bi akthara min hadha fa sabr. Nabillahi Musa aliudhiwa zaidi ya hapa na akawa na subra. Kwa hivyo mimi nitastahimilia haya. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapokosewa yeye, anapoudhiwa yeye, alikuwa anastahimilia, hakasiriki. Bali saa zingine hata hazungumzi, masahaba wasema tunajua kutoka uso wake. Ayuha alahibba, lakini pale Allah anapokosewa, ar-rasul sallam alikuwa ni mtu mwingine tofauti. Bali alikuwa akizungumza na akikasirika pindi Allah anapokosewa.
Wakati hauruhusu kutoa mifano mingi, lakini nitataja moja. Alipopata kesi ya Muadh ibn Jabal kwamba anarefusha swala mpaka watu wengine, Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu alikuwa amehifadhi Qur'an. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamfanya awe ni imam wa watu wake, familia yake kule sehemu ya qiblatain. Hasa Muadh ibn Jabal alikuwa anataka khairi mara mbili. Na masahabu walikuwa ni watu kazi ya mkono. Tofauti na mtu anavokaa ofisini. Mtu anapofanya kazi ya mkono anachoka. Kwa hivyo usiku yeye hataki maneno mengi, anataka kulala. Kama mtu ni mkulima amelima leo lote, masahabu walikuwa ni wakulima hasatan al-Ansar. Sasa ile Isha kungojea huwa ni jihad kubwa sana. Sasa walikuwa wakiswali Maghrib hawaendi nyumbani, wanabakia kwa sababu wanaogopa Isha iwapite, namna wamevochoka akijilaza tu kidogo ndo kuisha ashaenda. So walikuwa kika msikitini. Sasa Muadh ibn Jabal alikuwa yotaka khairi mara mbili. Alikuwa ataka kuwaswalisha wale watu wake kama alivyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa akitaka kuswali Juma tu sasa. Sasa yeye alikuwa kija msikiti kwa mtu sasa. Akiswalisha Isha mtu sasa aliyeswali naye, amepata thawabu ya kuswali nyuma ya nani? Ya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amepata thawabu kuswali wapi? Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala katika msikiti wa Mtume ni sawa na swala hii tuliyoswali mara 1000. Yaani swala Isha tutakaoswali leo katika mji huu wa Migori, msikiti wa Jamia, tukiswali Isha 1000 ndio tunafikia Isha moja uliyoswali msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye hakutaka kukosa hiyo. Akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam asalamu alaykum warahmatullahi, asalamu alaykum warahmatullahi, mbio anapanda kipandio kama ni farasi kama nini, mbio mpaka kwa watu wake anaenda kuwaswalisha. Sasa naye alipokuwa akifika pale pia akawa wale watu wamemgojea mpaka amalize kuswali, ambaye sikize mimi nitawaswalisha, lakini naomba mniruhusu niswali na Mtume, lakini nitakuja kuwaswalisha tena. Alipokuja akawaswalisha akarefusha swala, akarefusha swala na watu wamechoka, watu wamechoka. Mmoja katika masahaba alikuwa akichoka mwisho akasema huyu swala yake ni ndefu sana, alivunja swala akaenda akaswali kivyake akaenda nyumbani. Baadaye watu wakasema ona huyu ameshindwa kustahimilia swala, ni munafiki. Aliposikia watu wanamuita munafiki huyu akaenda kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, akasema Rasulullah, sisi Muadh tunamsubiri amalizane na wewe kuswali nyuma yako, tumekubali kwamba tumempa ruhusa aswali, kisha anakuja huko anakuja kuswalisha swala ndefu. Mambo gani haya? Mimi nimeshindwa kustahimilia, nimeenda zangu, ndio maana nimetoka, lakini mimi si munafiki. Ar-Rasul akakasirika akamuita Muadh, wewe wachelewesha watu mara ngapi? Na huko ukienda waenda kufurefusha swala, kwa nini huko soma wasamai wa tariq katika swala Isha? Afatanun anta ya Muadh, wewe wafitinisha watu katika dini, wafitinisha watu katika swala zao, wafitinisha watu katika ibada zao, mpaka mtu anachukia ibada kwa ajili yako. Faghadib, akakasirika mtu sasa. Na hii ndio ilikuwa hali ya mtu sasa, akikasirika ni kwa sababu watu wamevuka mipaka ya Allah. Lakini hata pia ukikasirika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu pia kuna mipaka. Usijione kwamba uweza kumwamrisha mtu vile unavyotaka ama ukasema mambo mengine. Kweli unaruhusiwa na inapendekezwa ukasirika kwa ajili ya Allah, lakini haikupatii haki ya kuvuka mipaka ya Allah hata kama unakasirika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mfano utakaotoa kwa sababu ya wakati, hadithi iliyokuja katika Musnad Imam Ahmed na Sunan Abi Daud, mmoja katika Banu Israili wawili katika zama Banu Israili, asema Mtume صلى الله عليه وسلم انه اخبر عن رجلين ممن كان قبلنا, watu wawili walikuwa kabla yetu, kana ahaduhuma aabidan wa kana al-akhar musrifan ala nafsihi. Hawa watu wawili walikuwa pamoja, mmoja alikuwa ni mtu wa ibada, swala, khairi, na wa pili alikuwa ni mtu ambaye hayumo katika ibada bali yuko katika madhambi na mambo mengine. Fakana al-aabid ya'idhuhu, ikahu mtu wa ibada na yuswali, mtu wa khairi, kila saa anamwendea anamwambia wachana na hii, njoo swali, fanya hii, fanya bidii, wachana na madhambi, wachana na hii, kila saa anampatia mawaidha. Sasa siku moja ameenda kumwenda kumpatia wasia na kumpatia mawaidha, ambaye wewe si uje uswali bwana, kila saa anampitia na kumpatia mawaidha. Alipofika pale akamwona yuwafanya dhambi ambaye ni kubwa sana.
dhambi ambayo hatujui ni nini. Je, alimpata kizini? Alimpata kinywa pombe? Alimpata hatujui, lakini qala faraahu yawman ala dhambi ista'dhamahu, akamwona katika hali akifanya dhambi red handed, akashtuka. Yule mwenye yule mtu mzuri alikuwa akifanya ibada akashtuka, bali akamwambia, wewe hapo ulipofika, wallahi la yaghfiru Allah lak, wallahi nakwambia Allah hakusamehi tena wewe. Amekasirika kwa ajili ya Allah, alikuwa akimpatia mawaidha, lakini alikuja akamwambia, wewe wallahi, wewe Mungu hata wewe kukusamehe. Lakini Mwenyezi Mungu alimkasirikia kwa maneno ile. Wewe ni nani unazungumza umwimbi hapa? Wewe ni nani mpaka unazungumza kwa niaba yangu? Kwa sababu ya ibada yako umefika, umejiona umefika daraja, waweza kuniambia huu ni msamehe na huu ni simsamehe? Allah subhanahu wa ta'ala akasema, man hadha alladhi yata'ala alayhi, nani huyu ambaye anajiona amefika daraja akaweza kuniambia ni msamehe na huyu ni simsamehe? Kisha Mtume صلى الله عليه وسلم akasema, wallahi la yaghfiru Allahu lak, maneno hayo ikampelekea akamsema Mtume صلى الله عليه وسلم, faghfara Allahu lilmudhnib wa ahbata 'amala al-'amid, huyu mwenye kufanya madhambi Allah anasema, wewe wasema kwamba siwezi kumsamehe wewe, basi swala zako na nini sikubali tena, sitaki, na huyu nimemsamehe. Kwa hivyo hata kama unalingania watu, unakasirishwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kuna mipaka hufai kufika. Huyu ameambiwa amali yako sikubali, na huyu mwenye kufanya madhambi nitakuonesha, basi nishamsamehe. Usijione kwamba umefika mahali uweze kumwambia Mwenyezi Mungu fanya hivi fanya hivi. Kama unafanya ibada, ni Allah ndo amekuwezesha, wama tawfiqi illa billah, tawfiqi yote ni kutoka Mwenyezi Mungu. Na watu wawe na hadhari, wasikuwe ni wenye kulaani wakati wanakasirika. Kuna wangapi ambao wamelaani watoto wao, wanalaani nyumba zao, wanalaani mume zao, wake zao, wanalaani vibaya. Na nitatoa kisa ya kijana ambaye labda wengine mshamuona katika video. Ameaga dunia kabla mwezi mmoja, by the way. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Mshai kumsikia mtu anaitwa Ba Neema? Ba Neema, mshai kumsikia? Yuko Saudia. Ameaga kabla mwezi mmoja. Natambia ndugu yetu ambaye anayerekodi aike picha yake ama video zake. Sawa? Tamam. Ba Neema, Allah irhamu, he died 1 month ago. Allah mtilie nuru katika kaburi lake. Yuko paralyzed kuanzia hapa shingo, mkono, kila mahali. Anaweza tu kuzungumza na kufanya hivi na kufanya hivi, lakini mkono haezi kunyanyua, miguu haezi kunyanyua. Kote. Mwajua ilikuwaje mpaka akawa hivyo? Na amezaliwa akiwa na afya, akitembea, akikimbia. Kwa sababu siku moja babake alimkasirikia na akamlaani, na ile laana ikampata. Siku moja Ba Neema anasema, sababu ya mimi kuwa hivi, babangu alinia, alipata harufu ama alipata fununu, nimeanza kuvuta sigara. Akaniita kuvuta sigara. Akasikia harufu, ambea, mimi watu wanisingizia, wallahi mimi sifanyi, siwajua mtoto akipatwa na makosa. Bali saa zingine hata anaweza kuwapa uongo. Babake akakasirika, akamwambia, kama unanidanganya, na yeye Mwenyezi Mungu avunje shingo yako. Na alikuwa amemdanganya babake, kwa sababu alikuwa yovuta sigara. Asema hata sikumsikiza babangu, na nikaambia, kaona nimemdanganya, nimeapa uongo, imeisha. Babangu anambia, Mwenyezi Mungu atakuonesha kama unadanganya. Mwenyezi Mungu korta dalaji, shingo yako Mwenyezi Mungu avunje. Asema mbio nikaenda istiraha mahali vijana usiku, huku nini sigara. Tukaenda kuogelea katika swimming pool, nikaruka katika swimming pool, tat nikaanguka kwa shingo, nikavunjika shingo, ikakuwa paralyzed. Hasira si kitu kizuri. Waweza kumlaani mtoto wako na ikampata.
waweza kujilaani wewe ikakupata, waweza kulaani maisha yako ikakupata. Usione kwamba unapokuwa na hasira basi saa zingine haitakubali, nilikuwa na hasira, na saa zingine inakubaliwa. What you say Allah anakubali. Kwa ushahidi wa hadith ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aeleza juu ya mwanamke ambaye alikuwa zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, walikuwa safari na yuko na kipandio, akaanza yule kipandio akao yajivutavuta kama ni farasi ama ni ngamia, akaanza kumlaani, la'anaka Allah, wewe Mwenyezi Mungu akulaani, mbona huendi haraka? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam huyu mwanamke mtoeni mbele yangu na yule kipandio toeni. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fala tashabna bimal'un, usituletee viumbe ambao umelaani, vitu vya kulaaniwa hatutaki sisi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba na akawaambia yeye, la tad'u ala anfusikum, musilaani nafsi zenu, wala musiapize, wala tad'u ala auladikum, na wala musilaani na kuapiza watoto wenu, wala tad'u ala amwalikum, na musilaani na kuapiza mali yenu. لا توافق من الله ساعه يسال فيها عطاء فيستجيب لك واذا kuomba na ukalaani ukajilaani wewe ukajiapiza wewe ukayapiza watoto wako mali yako maisha yako ikawa wakati uliposema hapo ni wakati Allah amefungua mbingu anakubali dua za watu ikawa sasa laana imekutana na wakati wa dua kukubalika yakakufikia yale uliyotamani. Wangapi katika watoto wazazi wanaambia watoto inkar qabl, inkar Allah kuhuri? Wangapi? Maneno mazito. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuonya, usione kwamba ati kwa sababu umekasirika utaachwa. Saa zingine Allah amefungua mbingu na anakubali dua, na huenda ukaomba wakati Allah amefungua mbingu ikapita ikakubaliwa ulichotaka ukapewa, kama vile babake ba neema aliomba akapewa vile alivyomwombea mtoto wake. Kwa hivyo hasira si sababu ya dua yako kutokubaliwa. Saa zingine haiangaliwi kama ulikuwa na hasira au una hasira. Nafikiri wakati umeisha, lakini nataka kumalizia kwa nukta hii. Je, mwanamme akitoa talaka kama ana hasira, talaka hiyo ipo ama haipo? Nauliza. Kwani hakuna mtu ametoa talaka? Alhamdulillah, watu wa Migori wa khair. Tuambie wasichana wa Islamu waolewe na wanaume wa Migori, hawatoi talaka. Alhamdulillah, kama watu hawatoi talaka. Wewe umetoa talaka? Ah. Oh, unajibu swali? Naam, basi nafikiri unasema mimi nimetoa talaka. Pole pole. Nauliza, mtu akiwa na hasira akitoa talaka, je, inapita ama haipiti? Ukasema unataka kujibu, naam, haipiti. Naam, nilijua watu wengi watasema hivyo. Talaka na hasira inapita. Ukitoa talaka kama umekasirika inapita, ila ikiwa hasira imefika katika hali moja ya hasira. Yaani umekuwa na hasira na umekasirika mpaka umekuwa kama mwandazimu, hujui wasema nini, hujui unazungumza nini. Kwani talaka inatolewa kama unafurahi? Talaka zote zinatolewa kama umekasirika. Mke wako amekuletea chakula na amekuletea juice, unamwambia nimekupa talaka. Huwa ni hivyo. Hakuna mtu anatoa talaka wakati wa furaha. Wengi nyingi katika talaka zinatolewa kama umeudhiwa na umekasirishwa, sio? Talaka kwa hasira inapita. Hasira ambayo ulama wanaokusudia ni hasira ambayo mtu amekasirika hata hajijui, hajitambui, akili haiko pale, ni kama mwandazimu. Na wengi wanapotoa talaka kama wamekasirika hawajafika hiyo level, yani kiasi cha kuwa mtu hajijui, hajitambui anasema nini. Hiyo ndio inakusudiwa. Lakini kio umetoa talaka kwa hasira imepita. Niliona ni muhimu nigusie nukta hii, kwa sababu watu wengi, Sheikh, mko nimekasirika. Kwani wewe ulipokuwa, kwani mtu utoa talaka kama amefurahi? Hakuna mtu utoa talaka kama amefurahi.
unapoudhiwa na wangu kufuri sadaka za kusii nimekupa talaka zako tatu nenda zako jipange. Kwa hivyo nafikiri leo mumejua njia ya kutibu hasira kabla hujatoa hiyo talaka, hasira imepanda, sema a'udhu billah, sema a'udhu billah minash shaitani rajim. Watoto ndo wanasema, watu wazima wazee, tusemeni a'udhu billahi minash shaitani rajim. Hasira ikipanda unasema hivyo. Na mtu kama hasira imepanda unamtulia ndo unamzungumzisha baadaye. Lakini usianze kumengage wakati hasira iko juu, natija haiko nzuri. Ukitaka kumengage labda umkalishe kachi. Usimzungumzishe, wewe nyamaza, punguza sauti, amus wewe aibu, usiingie katika maneno haya. Mwanzo kaa chini Fariso. Ikiwa amekaa waambia mwanzo jilaze. Na. Mke wako umemkosea. Umeenda ukaoa mke wa pili, ukakaa siku saba, ukirudi mwanamke amewaka moto. Anakungojea nyumbani. Hivi nataka talaka yangu niache. Vipi utaoa kawaida? Ambia sawa, mimi nitakupa kila kitu unachotaka nitafanya, lakini mwanzo kaa chini. Lakini usianze kumzunguzia wewe, kwani Allah ameniruhusu wanne, Allah amefanya hivi, usianze kusema hivyo. Haileti natija nzuri. Mimi sija practice, sijui, haijanipata haya. Lakini alhasil ni kwamba don't engage when you're angry or when the person is angry. Usitulize. Na kunyamaza, afwan, tumesema kusema a'udhu billah, kisha ikiwa umesimama kaa, na ikiwa umekaa lala. Jambo la tatu ufanye nini? Usizungumze katika hasira. Jambo la nne kutawadha, ikizidi kuoga, alafu kukumbuka thawabu. Allah atakuita mbele ya watu siku ya kiyama kwa huruma yake. Kama ni mwanamke atapewa nini? Kama ni mwanamume atapewa hurul ain. Kama ni mwanamke atapewa nini? Atapewa mwanamume. Haa. Lahum ma yashauna fiha. Atapewa kile anachotaka. Lakini hurul ain ametajwa kwetu wanaume kwa sababu sisi wanaume tunapenda wanawake. Zuina linnasi hubbu shahawati. Na shahwa ya kwanza ametaja Allah ni gani? Minan nisa. Zuina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Mwanamme, hata mwanamme akifika miaka 80 anatetemeka hivi, meno yameanguka. Ukiambia mzee leo kuna mshahara miaka 20 na kuozesha, anafurahi hata kama hawezi kufanya kitu kitandani, anafurahi. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba sisi tunapenda wanawake. Ndio maana Allah akatusajia wanaume hurul ain. Ama mwanamke, lahum ma yashauna fiha. Allah anampatia mtu anachotaka. Lakini sisi wanaume Allah anajua tunataka nini. Sio? Tayeb. Kumbuka thawabu ya mtu aliyekuwa na hasira. Kumbuka kwamba Allah anakupenda. Sawa? Kumbuka kuomba dua kila siku, ya Rabbi niepushe na shari za hasira. Kwa hiyo haya ni njia ambazo nimezitaja. Jambo lingine nimetaja, si kila hasira ni mbaya. Hasira zingine ni nzuri, bali unapata thawabu. Ni hasira ukikasirika kwa ajili ya nani? Allah subhanahu, si kwa ajili ya nafsi yako. Na hasira hii, hata kama umekasirika kwa ajili ya Allah, pia kuna mipaka hufai kuvuka. It doesn't mean waweza kufanya, madamu umekasirika kwa ajili ya Allah unafanya unachotaka, huwezi kufanya. Hapa katika mambo ambayo labda mtu hafurahi ni kuona Mwenyezi Mungu akifanywa kufuru, anapokosea Mwenyezi Mungu kwa ukafiri. Lakini huwezi kwenda kwa sababu ya hasira ukaenda ukavunja hapo, ukavunja. Hatuko katika serikali ya Kiislamu, hatuko katika dola ya Kiislamu. Kwa hivyo hata kama ukikasirika, una mipaka lazima uchunge. Nafikiri inafahamika. Na la mwisho nimesema, mtu akitoa talaka kama amekasirika inapita, isipokuwa hasira ambayo mtu hajijui wasema nini, hajijui, hajitambui, hana ufahamu.
Hii ndio ulama wamezungumza, ni kama mlevi. Akili hata haiko pale. Unamrekodi akiwa na hasira, baadaye ukimonesha video, waona vile wallahi hata sijui kama mimi nimeweza kufanya vitu kama hivi. Kwa hivyo nafikiri leo wasia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taghdab, ausini ya Rasulullah, la taghdab, ausini ya Rasulullah, la taghdab. Labda ungemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, ungemwambia Rasulullah nipe wasia, angekupatia hii hii wasia, angekwambia labda la taghdab, la taghdab, la taghdab. Nafikiri leo tumechelewesha watu sana, saa tatu kasorobo, na naomba mniradhi, lakini ni leo pekee yake inshallah. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi, atulinde, atufungulie milango ya khairi, atupatie tawfiq katika yale ambayo tunayoyafanya. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe Ramadhani na atujalie tuweze kufanya khairi. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na shari za nafsi zetu na za shaitani. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na shari za dunia. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na shari za watu wabaya na marafiki wabaya. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyotukusanya katika nyumba hii, atukusanye katika janna yake pamoja na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ahsantum Sheikh, barakallahu fikum. Pole na